Leo siku ndani ya Madi TV. Mimi siwezi kukubali kumuona mwanangu anafanya kosa alafu nikae kimya. Nitahakikisha mnaishi pamoja ili mumlee huyo mjukuu wangu. Ninaamini malezi mema ya mtoto yanahitaji ushirikiano wa watu wawili. Nashukuru sana baba. Leo ameondoka Jackie. Kesho kuto utakwenda kwa mwanamke mwingine naye ataondoka. Uone kama unawaingiza wanawake watu katikati ya. Mwisho wa siku tutakuja tuondolewa na sisi sasa. Mamuna. Nanga. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 1:30 usiku. Ndani ya Madi TV.